Zaidi ya familia kumi katika kijiji cha Maweni, kaunti ya Kilifi zimekereka kwa kuhangaishwa na mabwenyenye wamiliki wa kampuni moja ya uwekezaji ambao inaaminika wanatumia ushawishi wao kunyakua ardhi hiyo ya ekari 100. Pia wanatumia vikundi kuwabomolea makaazi yao kwa mara tano hivi sasa. Wameleza kuwa uoga wa kuvamiwa sasa hivi imewanyima usingizi na pasi na mahakama kutoa agizo la kusimamishwa kufurushwa kwao, ikiaminika kwamba wameishi hapo kwa miaka na mikaka. Ni kelele za mafadhaiko kutoka kwa wakazi wa Maweni Kazengo, kaunti ya Kilifi, wakisikitikia ardhi yao ya ekari 100 inayomezwa mate na mabwenyenye wanaowasukuma kuisalimisha licha ya familia zao kukaa kwenye sehemu hiyo kwa miongo. Wameshika watu wa nje kuwafanya mashahidi, kuwapa pesa ili sisi tutolewe hapa shambani. Nasikia kukasirika sana na kukwazika moyo. Kila siku tunahangaishwa hapa shambani. Sisi tuna watoto, sisi tunafanya mabiashara, kuambia kila mtu ambaye atavunjiwa. Maisha kwao hajawa kawaida tangu mwaka 2019 ambapo nyumba zao zilianza kubomolewa, swala ambalo limedidimiza ukakamavu wao kutokana na hofu ya kuvamiwa. Kile tukijaribu kujikakamua hao wadogo zetu wapate elimu ya haja na wapate kitu ambacho kitawajenga katika maisha yao, wanatokea hawa watu wanaojiita stima investment. Kila mara saa yote roho iko juu juu, ona kama saa hii jana tuliambiwa tutabomolewa, mimi sikulala. Sasa wametuvunjia, kufikia saa hii wametuvunjia mara tano. Kufikia jana wametutishia maisha, tumekesha macho. Wengi wa wakazi hapa wanafanya biashara ya kuuza samaki na vibarua tofauti. Biashara zetu zimerudi chini na tunaendelea kuteseka tukiwa na watoto ambao wanahitaji kusoma. Wakikandamizika kuwa mabwenyenye wanatumia ulagai na ushawishi wao kufurusha humo, huku wakidai kuwa wamekaa ardhini hiyo kisheria. Mahadui waliendelea kutuvunjia tukiwa tuko na oda, mpaka baadaye tulipokuja pata oda ya pili ndio sasa tukafungukwa na mawazo, tukapata njia ya kwamba ilikuwa ni hapa hii serikali yetu imewekwa mkononi kwa njia ya ufisadi. Kwani kulingana na katiba, mtu anaweza kupata uhalali wa kumiliki kipande cha ardhi iwapo atakaa kwa muda wa zaidi ya miaka 12 bila kutatizwa. Hata hivyo, walipeleka kesi kotini ambapo kwa sasa mahakama imetoa agizo la kusimamisha kufurushwa kwao. Paul Munyuru, Ninga TV 47.